bulletin with some sad news. Now, four people have perished in a tragic boat accident that happened in Kilifi after strong winds capsized a boat. Now, the boat was carrying a total of 29 people when it met strong tides. Up to now, 25 people have been rescued. Three bodies of women have been retrieved, while one body believed to be of a child is still missing. Sasa venye kutoka hiyo time tumekuja tulisikia kwamba boti imeanguka huko na watu wamechelewa kufika kwenda kuwasaidia. Sasa kutoka asubuhi paka saa hii ndio imetoka boti moja imeenda huko ya diving kwenda kujaribu kuangalia watu ambao wamebaki. Paka saa hii tumeandikisha vifo vya mama wawili na mtoto mmoja bado hajapatikana, mtoto wa miaka kama miaka 5-6 mpaka sasa hajapatikana. Tunataka kujua rescue itapatikana lini ikiwa ni mwanzo wa mwaka kabisa. Hizi tunasikitika sana hizo vifo vimetokezea. Mpaka sasa hii sisi ni saa 9 hatujapata mwili wa mtoto. Now